Mahakama ya Shanzu mjini Mombasa imekubali ombi la upande wa mashtaka la kutaka mhubiri Paul Mackenzie kuzuiliwa kwa siku 47 zaidi. Hakimu Mkuu wa Mahakama ya Shanzu Yusuf Shikanda alitoa uamuzi huo na kuamuru Mackenzie na wenzake 17 wazuiliwe zaidi ili kuruhusu uchunguzi kuendelea kuhusu mauaji ya Shakahola, kama anavyotuarifu Brenda Wanga. Kwa mara nyingine tena, Paul Mackenzie na washukiwa wengine 17 walikuwa mahakamani wakiwa na matumaini wataachiliwa hata kama ni kwa muda. Washukiwa hao 18 wamekuwa korokoroni tangu mwezi Aprili walipokamatwa kuhusiana na yaliyojiri katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi. Ila mara hii pia matumaini yao yalididimia. Upande wa mashtaka uliwasilisha ombi la kutaka kuwazuia washukiwa hao kwa siku 47 zaidi ili kukamilisha uchunguzi kuhusu mauaji yaliyoshuhudiwa katika msitu huo. All the respondents in 101 of 2023, with the exception of the 7th respondent who is since deceased, and the respondent in 130 of 2023, shall be remanded in custody. Hakimu Mkuu Yusuf Shikanda alikubali ombi hilo na kuamua washukiwa waendelee kuzuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa hadi pale uchunguzi utakapokamilika na kisha washukiwa kufunguliwa mashtaka. Uamuzi huo ulionekana kumkera Mackenzie, ambaye sasa anajiandaa kusalia korokoroni kwa wiki 7 zaidi. Yesu alisema jitahidini kuingia kupitia kwa mlango ulio mwembamba, maana wengi watataka lakini wasiweze. Mtu asikuacha vyote hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hiyo ni maneno ya Yesu. Ni mafunzo hayo ambayo yamesemekana kuwahadaa wafuasi wake, wengi wao walioaga dunia. Mackenzie anatuhumiwa kwa kuhusika na mauaji ya mamia ya wafuasi wake ambao walifunga kula na kunywa kwa kufuata itikadi potovu za kanisa lake la Good News International. Na huku awamu ya 4 ya shughuli ya kufukua na ukaguzi wa maiti ilipokamilika, watu 427 wamedhibitishwa kufariki, huku wengine zaidi ya 600 wakiwa bado hawajulikani waliko. Matokeo ya uchunguzi wa maiti yameonyesha kuwa wengi wa waliofariki, wanawake, watoto na wanaume, waliaga dunia kwa kufunga kula au kupigwa kwa kifaa butu. Baadhi ya wale waliookolewa walielezea masaibu yaliyowafika walipokuwa wakifuata mafundisho ya Mackenzie. Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki ameelezea kuwa huenda Paul Mackenzie akakabiliwa na mashtaka kadhaa yakiwemo ya mauaji ya halaiki, akiahidi kuwa washukiwa watafungwa kwa muda mrefu. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.